kliniki ya akina mama. Hii ni kliniki ambayo mama ambaye ni mjamzito anakuwa anaenda mpaka wakati ambapo anajifungua. Mama anapohisi ya kwamba ama anapojua ya kwamba amekuwa mjamzito, anapaswa kuenda katika zahanati zetu ama hospitali zetu na kuweza kupata hiyo huduma ya kliniki. Kwa hiyo kliniki ya kwanza, mtu anapata huduma ya kujua hali yake ya afya na pia hali ya mtoto ambaye iko kwa tumbo. Ya pili, pia mtu anafunzwa kuhusu hiyo ujauzito. Utafunzwa inaendelea aje, ukifika wapi ndio itafanyika nini. Na pia utafunzwa kuhusu ile tunaita danger sign. Unafunzwa kuhusu ile hali hatari wakati ambapo wewe ni mjamzito. Ya ingine ni hygiene yako, usafi yako. Unapaswa kujikimu aje usafi. Pia utafunzwa jinsi ambavyo utajitayarisha wakati wa kujifungua. Utajifungua wapi, hiyo wakati ikifika wakati gani ndio utajifungua. Pia utakuja na njia gani katika hospitali. Utajifungua na njia gani, njia ile ya kawaida ama njia ile ya cesarean section. So haya ndio mambo ambayo tunakufunza wakati unakuja kliniki. Ya muhimu zaidi, unapaswa kukuja hii kliniki angalau mara nne kwa ile wakati ambao wewe ni mjamzito. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, yote utafunzwa venye unakuja. Hata ikizidi nne mzuri, lakini isipungue nne kabisa. Hiyo ndio kitu ambayo sisi tunasisitiza mara mingi. Wakati unakuja kliniki ya kwanza, unafanyiwa kipimo ya damu, unaangaliwa makojo yako, tunaangalia damu, vitu mingi kama hepatitis na nini, tunakuangalia vizuri, na kama hiyo, na pia ugonjwa HIV na hivyo. Mtu ambaye atapatikana na hiyo ugonjwa yote anapewa matibabu hapo hapo, na itazuiwa hiyo magonjwa yasiambukize mtoto na pia yasiambukize watu wengine, na utapata hiyo huduma yote kwa bure katika hospitali yote ya umma ama hospitali ya serikali. Na mara ya pili pia unaangaliwa, na kama kuna kitu yote kliniki mara ya pili unaangaliwa, na kama kuna kitu yote ambayo unahitaji kama kuongezewa damu ama madawa ya kuongeza damu, hiyo yote utapata. Na tunasisitiza ya kwamba wakati unapofika kujifungua, sisi tunasisitiza ya kwamba ujifungue katika mazahanati zetu ama hospitali. Kujifungua hauhitaji chochote, unahitaji tu ukuje hospitali, kwa sababu hii huduma ni ya bure na serikali ndio itakusimamia kila kitu. Kwa mfano, katika hii hospitali yetu tuko na madaktari, tuko na manases, tuko na clinic officers ambao watakushughulikia. Na unapoangalia kliniki yetu, watu wanakuja kwa wingi. Hata wale wa upande ule mwingine wa Ethiopia wanakuja kupata hiyo huduma kutoka hapo. Unaona, utakapotembelea hiyo kliniki yetu utaona kuna watu wengi ambao wanajitokeza kupata hiyo huduma. Na tuna encourage wale wachache ambao wakuji hiyo kliniki, tuna encourage wakuje hiyo kliniki kwa wingi. Na pia tumepata kuna ongezeko pia kwamba wamama ambao wanajifungua katika hospitali. Na hiyo ni kulingana na kazi mzuri ambayo kliniki wafanyikazi wa serikali ambao wanafanya katika idara ya afya, na pia serikali yetu ya kaunti ya Marsabit. Hao wote tumeshirikiana pamoja na serikali kuu kuhakikisha kwamba wamama wanajifungua katika hospitali. Na unapokuja hospitali, tunaangalia kwa makini, tunaangalia njia ya uzazi, kama unaweza jifungua katika ile hali ya kawaida, ama kama utahitaji pia upasuaji ambayo tunaita cesarean section, sisi yote hapo tunakufanyia kwa bure. Hakuna pesa yoyote ambayo unapaswa kulipa. Kwa hivyo, mimi nataka kuwahimiza leo,
wamama wetu wajifungue katika mazahanati zetu ama katika hiyo hospitali kubwa ya rufaa ya Moyale, angalau waepuke na mashida ambayo inaweza tatuliwa na wahudumu wa idara ya afya ama madaktari wetu ambao wanaweza kutatua hiyo shida yako. Wale ambao wamama ambao wanakaa nyumbani, wanajifungua nyumbani, wanajihatarisha na wanahatarisha maisha ya watoto yao. Wale ambao wamama ambao wako na shida ya kiafya na wamepata ujauzito, shida kama blood pressure, shida kama sukari, shida kama kama umewahi pasuliwa hapo awali ama ukiwa na uzito zaidi ya mwili, unatakikana ukuje kwa makini hiyo kliniki. Na kwa hiyo kliniki utatengwa kando ufanyiwe ile tunaita high risk assessment. Umadaktari wetu watakupea, watakuangalia kwa makini zaidi, angalau hiyo shida yako iweze kukontroliwa. Kama uko na pressure yako iwe inakontroliwa, na kama ni sukari nahakikisha kwamba hiyo sukari imekontroliwa vizuri. Na kama wewe ndio upate, wewe na mtoto wako mjifungue mkiwa salama. Ningetaka kusisitiza wale ambao wamama ambao wamewahi jifungua kwa njia ya upasuaji ama cesarean section. Kama umewahi fanyiwa cesarean section, usijaribu kujifungua nyumbani. Hakikisha ya kwamba umefika hospitali na madaktari wetu watakuhudumia vizuri, na hakikisha ya kwamba usijifungue nyumbani. Kwa sababu gani? Kwa sababu moja ya kwamba unapojaribu kujifungua nyumbani, kuna risk ama kuna risk ya uwe unapata nyumba yako ya mtoto ipasuke, na hiyo ni hali hatari zaidi. Na tunahimiza wale wamama wote ambao wamefai fanyiwa CS wakuje kwa hospitali na wajifungue. Kuna mambo mengi ambayo idara ya afya na pia serikali ya Marsabit, ya kaunti ya Marsabit imeweza kufanya. Ya kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba kuna mazahanati na hospitali zimefunguliwa zaidi, na pia kuna wahudumu wa idara ya afya pia wanapatikana katika hiyo mazahanati na hospitali. Pia huduma katika hizo mazahanati na hospitali imeboreka. Usisahau kwamba tumeshirikiana pia idara zisizokuwa za serikali pia kuhakikisha kwamba watu wanakuja hospitali na kujifungulia nyumbani. Na pia kuna hii outreaches zaidi, tumeshirikiana na huduma ambazo si za shirika sio la serikali, pia tumeshirikiana nao kuwahimiza ya kwamba wakuje hospitalini. Kwa mama ambao wako na virusi vya HIV ama ukimwi, tunasisitiza kwamba wakuje hospitali wanapopata ujauzito, na tutawahudumia vizuri. Kuna dawa ambayo tutawapea ndio wasiweze kuambukiza watoto wao, na pia wakati wa kujifungua tutahakisha watajifungua kwa njia iliyo salama zaidi, ndio wao na watoto wao wawe salama. Hiyo ndio kitu tunasisitiza. Serikali kuu ikishirikiana na serikali ya kaunti ya Marsabit, tuko na huduma inaitwa Linda Mama. Linda Mama. Hii Linda Mama ni njia moja ya kuhakikisha kwamba tutapea huduma bure kwa wamama ambao wanakuja kujifungua katika hospitali, ambao pia wanakuja kliniki na pia kujifungua katika mazahanati na hospitali yetu. Serikali inakusimamia 100% wakati unakuja huko. Hakuna pesa yoyote ambayo unalipa, hakuna huduma haupati, utahudumiwa vizuri. Hata kama ni cesarean section ama upasuaji, utafanyiwa kwa bure. So tuhakikisha ya kwamba tunatumia huu muda na tutumia hiyo chance, tuhakikisha ya kwamba tunatumia hiyo chance vizuri. Nashukuru sana.